इवन दो ऑल थ्री मैचेस हैव बीन क्लोज, मेरा ये मानना है कि बहुत अच्छे अच्छे इनपुट्स मिले हैं. Kipindi cha muziki kutoka bara la Afrika na hatimaye muziki kutoka Afrika pamoja na Kihindi. Naendelea kusikiliza Dunia ya India na mpenda wasikilizaji, baada ya muda mfupi tutawaletea taarifa ya habari. Idhaa ya Kiswahili ya Air India Radio World Service. Hamjambo wasikilizaji wetu wapendwa wa Asia Mashariki, Asia Magharibi na bara la Afrika na mahali pengine popote ambapo idhaa hii inasikika. Tunatangazia kwenye masafa ya 1530 kilohertz ya Kiswahili kutoka idhaa ya Kiswahili ya Air India Radio World Service. Unaweza kusikiliza kutoka saa 17 dakika 45 hadi saa 18 dakika 45 kila siku. Kwa kusuhuli ya India Redbele wa kuhuwa sikasaji sasa tunawalitea tarifa wa habari msumazini mwenyeza kwa mzani mwakitahasari mkwake.